Unahubiri ujumbe zote ulikuwa unafikiria mpaka ujumbe zote zinaisha. Zinaisha. Unahubiri barabarani mpaka unaboeka kule kuhubiri. Mm-hmm. Lakini wito lazima uendelee sasa. Kwa hivyo ilikuwa hali si hali rahisi, ni ngumu. Mm-hmm. Lakini kama ni kweli, kama hukuenda kwa sababu ya muondoko, maana yake some people wanafikiri kwamba hii ni life, ni lifestyle, mm-hmm. ni muondoko fulani, mtindo mm-hmm. fulani. Unaweza kuvunjika moyo kaacha. Na nikushuhudie mwaka huu tulifungua, tulienda Watamu, tulikuwa wachungaji karibu watatu wa makanisa mbalimbali. Mm-hmm. Lakini wawili katikati yetu walishindwa na wakarudi. Lakini mimi nikabaki. Ukabaki. Nikabaki. Na hadi leo umesimama. Sasa nimesimama. Naweza kufurahia hata matunda ya huduma. Amina. Lakini ni baada ya miaka mingi. Ndiposa nimesema mm-hmm. ya kwamba mtoto uwezi kumzaa leo mm-hmm. alafu ukataka baada ya miaka miwili umtume dukani. Lazima umlee. Ndio. Yeah. Hello rafiki. Yes, Rafiki. Hello? Hello? Welcome to Pastor George from Watamu. Karibu sana, Pastor George. Nashukuru, is my father, Ivan Samaruino. Yes. I do congratulate you for the good work I'm doing in Watamu. Amen. I really support you, mm-hmm. the man of God. Amen. Thank you very much. God bless you, Pastor Wino. Thank you. Asante sana, endelea kusikiza Lulu. Thank you very much, Asante. Okay. Haya, so tumeweza kwenda kupata vile mambo aliweza kwenda kwenda rafiki hadi pale ameweza kwenda kufikia sasa hivi. Na anasema kwamba ameweza kwenda kuona wema wa Mungu. Tuzungumze kwa huyu rafiki ambaye pia naye yuko pale. Anasikia kuna kitu ndani yake na muongelesha. Kama nilivyoweza kwenda kusema kwamba kuna wale wanaona ndoto pita za time ulikuwa unalala hivi, mm-hmm. unajipata uko mahali unahubiri, yes. unaweza kuwa umekaa hivi unajipata kuna watu na wa counsel and all that. Mm-hmm. So labda kuna huyu ambaye bado yuko pale katika dilemma. Hajui kama mimi ni kuitwa naitwa ama ni nini hasa kinachokuwa kinanifanyikia. Yes. So sijui pia wewe unaona unaweza kwenda kumwambia namna gani ama unaweza kwenda kumshauri namna gani. Huyu namwambia kwamba unajua Yesu akaambia wanafunzi wake mm-hmm. mavuno ni mengi, ndiyo. Watendakazi ni wachache. Mm-hmm. Tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi. Ndiyo. Kwa hivyo yaweza kuwa yeye ni mtendakazi. Unaona? Maana mm-hmm. hata Gideon alikuwa akipepeta ngano lakini Bwana akamwambia Bwana yuko nawe, shujaa. Akashangaa, mimi shujaa vipi wakati ambao nimejificha huko? Mm-hmm. Anataka kumwambia yeye ni shujaa even though in everything there is always a price to pay. Sasa yes. hii paying price ndio wengi huwa hawataki. Unaona? Mm-hmm. Sasa wakati umeamua kwanza kuna hizi ups and downs ambao inabidi ukaweze kupitia. Hata kwa business mm-hmm. uweze kuanza ikanoga mara moja. Mm-hmm. Kwa hivyo lazima ukubali hizi changamoto. Unaona? Mimi nasema kings are made. Naona na mimi nasema kwamba yeyote anaweza kuwa pastor. Maana yake mimi previous nilikuwa ni evangelist tu. Mm-hmm. Ile ilikuwa ni drive, ni preaching to people. Lakini wakati ambao nilianza nikavunjika moyo, inafaa uende kwa mafundisho. Maana mm-hmm. this is a call. Ukisikia Biblia inasema enendeni, mm-hmm. go ye. Bado mpaka sasa Bwana anataka, anasema mavuno bado ni mengi. Watenda kazi ni wachache. Kwa hivyo akiamua kuingia katika huduma, Biblia inasema kwamba mtu ambaye anaanza kulima akiangalia nyuma, huyo hafai kwa ufalme. Mm-hmm. Kwa hivyo akisikia wito na imekuwa supported na Biblia na anasikia the conviction, mm-hmm. anasikia ile conscience. Unajua sauti ya roho ni ile inaitwa nini? Conscience, mm-hmm. dhamiri. Anasikia dhamiri inamdrive. Na nasikia witness ndani moyo wako kwamba you should go. Mm-hmm. Elijah wakati alikuwa mlimani kulikuja moto, Mungu akakuwa kwa moto. Ukaja mtetemeko wa ardhi, Mungu akakuwa kwa mtetemeko wa ardhi. Ukaja upepo mkali, hakuwa kwa upepo, lakini baadaye akasikia small voice ikimuita Elijah. Mm-hmm. Unaona? Sasa wito si lazima ije kwa jambo kubwa. Waona? Hiyo hiyo ambayo ina witness, ushuhuda ambayo inakushuhudia moyoni mwako. Unapotembea una feel something driving you. Mm-hmm. Huo ndio wito na Biblia imesema go ye. Kwa hivyo mimi naongea katikati ya wewe mwenyewe, dhamiri yako na mtu wako wa ndani, mm-hmm. na Biblia. Ndio. Unaona? Mm-hmm. Kwa hivyo mimi na support kwamba niliposikia kwamba moyo unahitaji najisikia kwenda, mm-hmm. na Biblia imesupport whatever I'm doing. Then nikajua huu ni wito wa Mungu. Mm-hmm. Yeah. Kwa hivyo asiogope. Aanze lakini ajue ya kwamba changamoto pia ziko. Changamoto ziko. Kusema kweli changamoto ziko. Inafika wakati wa baki kwa lala njaa. Mm-hmm. Unafungiwa nyumba. Unaenda asubuhi, siku moja nimeenda pale. Nilikuwa nimeanza kwa hall ya Watamu Primary School. Mm-hmm. Nimepata imepigwa kufuli. Na ilikuwa ni malipo shilingi 300 kwa mwezi. Na imenishinda kuresi. Wow.
So those are challenges that are there. Uh-huh. Ziko pale. Uh-huh. Kwa ukienda ukijua kwamba challenge ziko, uh-huh, hautatatizika. Lakini ukienda na expectation, maana yake umeona pastors wamevungwa, wamevaa koti, wanatai, wanaongea mambo makubwa, wana magari. Sasa ukienda kwa sababu ya kuona suti na gari, uh-huh, I'm worried, unaweza ukashindwa njiani. Manake gari ziko zitakuja. Mm-hmm. Lakini katika building yote, hata hii jengo tuko sasa. Mm-hmm. Kuiweka foundation. Sasa hii minajenga kanisa kubwa, nataka niweke gorofa. Mm-hmm. Lakini imenigharimu laki karibu mbili kuweka tu ile foundation ya chini. Mm-hmm. Naona sasa. Mm-hmm. Manake natumia chuma ya YC16. Kwa hivyo, ile kuweka msingi wa kitu chochote inakuwaga ngumu. Mm-hmm. Lakini ukisha weka msingi, kianza kuinua juu, unaweza kutupata shilingi 2000, ukanunua blocks 200 hivi, ukaleta fundi shilingi 800 ukajenga wasonga. Kwa hivyo hii ndio foundation unaweka wakati una nini? Unaanza huduma, hizi challenges. Na watu wanakusoma. Mhm. Baada ya miaka 20, baada ya miaka 15 hivi, mzee mmoja mke wake kaja kanisani kwangu kushiriki na mimi. Mm-hmm. Nikamfuata yule mzee nikamwambia, "Nimeona mke wako amekuja kushiriki na mimi. Lakini sasa amwalet pale mnashiriki kwenu ni vipi?" Mm-hmm. Yule mzee akaniambia, aliponiambia anakuja kwa Pastor Wino, nikamwambia, "That is the right place to be." Maana huyu kijana nimemjua akiwa bado na struggle kuchimba mawe hapa, mm-hmm, na huko akihubiri. Mm-hmm. Kwa hivyo najua kwamba kwa kusema kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, ako na wito. Mm-hmm. Naona sasa, mm-hmm, nikatambua kumbe tunapotembea kuna watu wanatusoma. Kweli. Wakishahakikisha kwamba huyu kweli yuko serious na huduma, mm-hmm, basi they will come to church. Lakini wakati ambao unaongea makubwa na character yako haionekani, mm-hmm, na hauna juhudi, basi utakuwa manjiani. Kwa hivyo kuna price really to pay mpaka baadaye uje ukule mafungo. Jo wengine wanasema kwamba pastors wanakula mafungo. Mm-hmm. Lakini ili uje ukule mafungo, mm-hmm, kwanza kuna gharama utalipa kabisa. Okay, so ni jambo moja tulila ambalo kupitia kwa hii huduma yako yote umeweza kwenda kujifunza au umeweza kwenda kuona likifanyika, na uaga kila siku kiliangalia linakupatia tumaini ya kwamba hakika mimi ni mteuliwa wa Mungu. Nilipi? Sielewi swali nilo. Okay, katika hii huduma yako yote kuanzia pale ulipoweza kwenda kuitwa hadi kufikia sasa. Mm. Labda kuna kile kitu ambacho umeona Mungu akikuwa mwaminifu sana kwako. Mm. Tenye kila siku ukiamka unasema kama uliweza kwenda kufanya hiki, mm-hmm, najua hata hiki pia utaweza kwenda kutenda. Mm. Ni katika hii huduma. Labda ni jambo lipi? Sasa wakati ambapo nikiwa kwenye huduma, mm-hmm, nimekuwa na okay, mimi ni unajua evangelist, mm-hmm, anakuwa accompanied with signs, wonders and miracles, mm-hmm, na pia healings. Ndiyo. Sasa wakati ambao nahubiria watu na nikiwaombea wanapona, mm-hmm, na wakati wanapona wanakuja katika huduma na kusupport. Kwa mfano, mm-hmm, ili huduma ianze kukua nenda kuhubiri sehemu za Ukambani, Mtomo, mm-hmm, mtaa unaitwa Yumbo, na kwa msichana ambaye alikuwa msituni kwa kama miaka 7 hivi, mm-hmm, ametatizika akili, mental challenged. Yes. Na Mungu akaenda akamponya. Mm-hmm. Lakini Mungu alipomponya, ndugu yake kumbe alifanya kazi huko Malindi. Mm-hmm. So yule ndugu alipopata habari akakuja kunitembelea pale kanisani. Wakati huo nilikuwa nakaa kwenye hema moja mbovu sana. Mm-hmm. Na tunakaa kwenye tu benches ambao kwingine ni kama unaweza kuona ni klabu ya mnazi ile wanakunywa mnazi. Sasa yule bana alipokumbuka kile Mungu alifanyia dada yake, akaniambia, "Pastor, nimeona uko na anointing, uko na burden." Unaona, na pia uko na ujumbe unaweza ukahubiri. Mm-hmm. Kile ambao huna ni pesa. Mm-hmm. Sasa mimi pastor nitasimama na wewe tuone tunafika wapi. Huyu ndugu nashukuru Mungu kwa ajili yake. Mm-hmm. Aliniletea viti 32. Unaona? Mm-hmm. Na akaniambia jambo la kwanza unahitaji tuweke shelter. Mm-hmm. Kwa hivyo akanijengea niyo structure ambayo iko na paa juu. Mm-hmm. Akaleta viti. Mm-hmm. So by vile Mungu anaperform the words ambao unazungumuza anazitimiza. Mm-hmm. Imenitia moyo ya kwamba kumbe Mungu ameniita, manake Mungu hufuatana neno lake na kulitimiza. Amina. Imenitia moyo sana. Asante sana. Yeah. Basi mchungaji Owino kwa kuweza kwenda kufika ni katika studio zetu za Lulu. Rafiki, hadi kufikia hapa tunasema jina la Mungu lizidi kupewa sifa, and I hope pia utakuwa umeweza kwenda kupata kujua wakati ni sauti ya Mungu inapokuwa inazungumza, na sasa wakati nakuwa ni sauti zingine utakuwa umeweza kwenda kupata ufahamu wa kuweza kwenda kutofautisha. Na unaposikia huo mwito usinyamazie, umesikia mavuno ni mengi, lakini sasa wala kuhudumu ni wanakuwa ni kidogo. How I pray that tukakuwa mmoja wao ni katika huo ufalme mbinguni. Hadi kufikia hapo, rafiki, tunasema shukrani sana na baraka tele. Amen, amen. Wenyeji wachonyi wahimizwa kutopuuza masharti ya Wizara ya Afya na kunganiko George Kinoti
ameamuriwa kufika mbele ya mahakama. Habari zaidi pale mwendo wa saa sita kamili na Janet Mumbe. Mchungaji, asante sana. Mimi nashukuru kwa kunita. Karibu sana. Barikiwe sana. It was great.